Naam, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtazamaji wa TRC Rally TV, na ni matumaini yangu ya kwamba huko uliko umejibu kazi iendelee. Vile vile mtazamaji, na matumaini yangu ya kwamba uko buheri wa afya. Jina langu ni Ahmed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Kwa mara nyingine tena tunakutana hapa katika mfululizo wa taarifa zetu kuhusiana na shirika la Rally Tanzania TRC, huduma na miradi yake. Leo hii mtazamaji, katika taarifa hii tunakuletea ziara ya kiongozi mkubwa tu katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Leo tunatembelewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Hussein Katanga katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, jumla ya kilomita 300 za mradi huu katika kipande hiki cha kwanza. Na tuko hapa Pugu ambapo ni sehemu ya kituo katika ziara hii, ziara ambayo inaanzia pale kilomita 0 jengo la stesheni ya Dar es Salaam, na nitakukaribisha mtazamaji ili uweze kushuhudia kile ambacho kilikuwa kikiendelea pale mara baada ya kuwasili katika jengo la stesheni ya Dar es Salaam, akipokelewa na mkurugenzi mkuu wa shirika la Rally Tanzania TRC sambamba na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la Rally Tanzania Profesa John Kondoro, hali kadhalika katibu mkuu kutoka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi anayesimamia sekta ya uchukuzi Bwana Gabriel Migire. Karibu twende tukatazame pale kilomita 0 Dar es Salaam, na mara baada ya hapo mtazamaji utashuhudia Katibu Mkuu Kiongozi Hussein Katanga akiwasili hapa Pugu na kupanda treni ya uhandisi, mahala ambapo nipo hapa mtazamaji. Karibu sana Mheshimiwa Kiongozi, karibu sana shirika la Rally Tanzania, lakini pia karibu sana katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Hizi zitakuwa ni ticketing, sehemu ya ticketing kwa treni yetu ya zamani ya meter gauge. Hizi zitakuwa ni some kind of small supermarket, lakini kwa supermarket kubwa kidogo, lakini vile tunaweza tukatumia, kuna mabenki ambao wameshajitokeza kwa ajili ya kutaka kuweka banking hapa. Tutakuwa na banking ATM, lakini tutakuwa na banking kama sehemu ya kufanyia kazi. Hapa tutakuwa ni sehemu ya kuswap ticket. Kwa wasafiri wa kawaida kabla hawajakata ticket watakuwa ni huku, lakini the moment tutakapokata ticket tutakuwa na swapping. Utaziona kule tumeshaanza kuweka tayari. Ana swap ticket kwa anapoenda kwenye platform kule ni kwa ajili ya kupanda. Yes. Na mtazamaji wa TRC Rally TV, kumbuka ni katika kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR ya Watanzania. Kumbuka leo hii tuko na ziara ya Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi. Kwa maana nyingine unaweza ukamuita ndio mkuu wa utumishi wa umma. Shirika la Rally Tanzania ni moja kati ya mashirika ya umma, na leo ama kwa hakika unaweza ukasema tu ni siku aina yake kwa kutembelewa na kiongozi wa namna hii. Sasa mtazamaji, twende tukamsikilize mkurugenzi mkuu wa shirika la Rally Tanzania TRC, ambaye kama ulivyotazama hapo awali ndiye ambaye alimpokea pale katika stesheni ya Dar es Salaam kilomita 0. Anazungumza kuhusiana na ziara hii. Tumsikilize alafu tutarejea hapa ili kuweza kuangazia eneo jingine katika ziara hii. Leo tumebahatika kupata ugeni wa Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi na secretariat yake yote. Tumetoka nao kutoka Dar es Salaam, tumepanda treni, tumekuja mpaka hapa kituo cha Morogoro, na kilichowaleta zaidi, na tulikuwa na katibu wetu mkuu vile uchukuzi alikuwa kiambatana naye kwa sababu nilikuwa mwenyeji wake huyo, na kikubwa zaidi ambacho Katibu Mkuu Kiongozi na secretariat nzima iliyokuja hiyo kwa nini imekuja ni kutaka kujionea, kwa sababu najua huwa tunapeleka ripoti. Katika ripoti zetu zote ambazo tunatayarisha za kila mwezi, tuna ripoti ambayo tunapeleka kwa katibu wetu mkuu kwa maana uchukuzi, halafu wanampelekea Katibu Mkuu Kiongozi. Kwa hiyo kwa maana ya ripoti alikuwa anajua kinachoendelea, lakini kwa maana ya kuja kujionea mwenyewe ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana Katibu Mkuu Kiongozi na secretariat nzima na katibu mkuu wetu wa uchukuzi kwa safari yao, kwa sababu ujue hawa ndio watendaji ndani ya serikali, lakini vile vile kwa sisi watendaji au management na bodi, maana yake inabidi mkae mkao gupande, si ndivyo, kwamba hili jambo linafuatiliwa. Na sisi tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba matarajio ya viongozi wetu wakubwa kuanzia Mheshimiwa
Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana matarajio makubwa na wale wote wanaomsaidia kuona hii project inaisha na Watanzania waanze kuvuna matunda yake. Na mwisho nafikiri ulisikia kwamba ameridhika na kazi ambayo ameiona, amefurahia sana na ameappreciate kwamba kuna uwekezaji mkubwa sana wa serikali umewekezwa katika ileli. Lakini hata katika level ambayo tumefikia, nafikiri tumefikia katika hatua za mwisho sasa hivi. Almost reli yote kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro, na tumebakiza ile branch ya kuingia bandarini. Na mtazamaji wa TRC Rally TV, ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Rally Tanzania TRC akizungumza hapo kuhusiana na ziara yenyewe ya katibu mkuu kiongozi, lakini pia namna ambavyo ziara hii inachagiza utendaji kazi katika shirika la Rally Tanzania, lakini hasa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Na mtazamaji, sasa tugeukie upande mwingine ambapo mkurugenzi mkuu wa shirika la Rally Tanzania TRC amezungumza hapa kuhusiana na mahala ambapo tumefikia mpaka sasa katika mradi na kile ambacho tumekuwa tukisubiria kama Watanzania. Najua utakuwa unasubiri kuona treni za kisasa zikitembea juu ya reli hii. Mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa anayo majibu. Ya Watanzania, kitu ambacho naweza nikawahakikishia tu ni kwamba tumetoka mbali sana tulikoanzia, na najua kulikuwa na matarajio kwamba ingekuwa mwezi wa 7 ikaenda mwezi wa 11, tunaingia mwezi wa 12. Nafikiri tumeshafikia mwisho. Ujenzi sehemu kubwa tuko 94.78, 95 hiyo. Na ujenzi mkubwa sasa ndio bakia ni ule wa kwenda bandarini. Kwa hiyo ni taswira nzuri sana kuingia bandarini, lakini hivi karibuni wataona treni za majaribio zinaanza kupita. Tulichokubaliana, kwa sababu kwa mujibu wa mkataba, ndani ya mkataba mkandarasi anatakiwa kuleta treni yake. Hii ni treni ya engineering. Hii treni ya engineering inatumia mafuta, lakini lazima tutesti umeme. Kwa hiyo mwezi wa pili katikati treni ya mkandarasi itakuja. Wakati tunasubiria za kwetu ambao tunategemea zitaingia kati ya mwezi wa 3 mpaka wa 4, tutakuwa tumeshapata hizo treni. Lakini wakati huo tayari mkandarasi atakuwa ameshaanza kutesti kwa kutumia treni zake. Ataleta treni hii, treni inaenda zaidi ya kilomita 120, lakini atawaleta itakuwa na kilomita 160. Kwa hiyo mkandarasi atakuwa anafanya testing zake kuanzia mwezi wa pili katikati, lakini za kwetu kabisa zitafika kati ya mwezi wa 3 na mwezi wa 4. Na mtazamaji wa TRC Rally TV, kumbuka ni taarifa maalum kabisa kwa ajili ya ziara ya katibu mkuu kiongozi Balozi Hussein Katanga katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Na hapa tulipo ni stesheni ya Morogoro, stesheni ambayo ama kwa hakika kama ambavyo unaona kwenye picha zetu hapo imetengenezwa ama imesanifiwa kwa mfano wa milima ya Uruguru, barabara kabisa. Huu ndio Tanzania ambao tunauzungumza, ambao umeambatanishwa katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa, moja kati ya miradi tajika na mradi wa kimkakati hapa nchini Tanzania. Tugeukie sasa kwake mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la Rally Tanzania TRC. Mtazamaji, ni kwamba katibu mkuu kiongozi amezungumza mambo mengi wakati akiwa katika ziara hii. Mojawapo ni matarajio ambayo kama serikali wanayo kupitia shirika la Rally Tanzania na mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa, uwekezaji mkubwa kweli ukifanyika na miundombinu kama hii ikijengwa, ikiwa ni historia inaandikwa nchini Tanzania. Mwenyekiti wa bodi anazungumza hapa kile ambacho amekizungumza katibu mkuu kiongozi kuhusiana na matarajio ya serikali, lakini kwa namna gani shirika linakwenda kuyafikia matarajio hayo. Kwamba lengo lilikuwa ni tani milioni 5, lakini tunazungumzia tusafirishe tani milioni 25. Hizo unazipata wapi humu? Kwa hiyo maana yake kwamba lazima tuvutie wafanyabiashara wa nje ili kusudi waone kwamba hii reli ni mkombozi wao. Sasa wale wakishavutiwa, hii ya ndani inakuwa ni kama unatelezea. Kwa hiyo ametoa hamasa na ametoa maelekezo ya namna gani sisi tuharakishe kuwafikia wenzetu walioko pembezoni na hasa nchi za jirani, ambako kwa namna yote ile kuna mizigo mingi ambayo, kwa sababu tunajenga reli kwa fedha nyingi, na matarajio ni kwamba fedha ile irudi pale ambapo sisi tunaweza kusafirisha mizigo ya kutosha.
Naam, barabara kabisa mtazamaji, nimerejea tena. Naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Bado tuko na taarifa kuhusiana na ziara ya Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Hussein Katanga katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Tuko hapa kuhakikisha unafahamu yale ambayo yamefanyika katika ziara hii. Tukiwa hapa Morogoro sasa na kupeleka mpaka kwa Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi akisimamia sekta ya uchukuzi, Bwana Gabriel Migire, ambaye amezungumza kwa niaba ya Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Hussein Katanga. Amezungumza kuhusiana na lengo la ziara hii, lakini pia kile ambacho Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga ameweza kukizungumza kuhusiana na yale ambayo yamefanyika mpaka sasa katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Tutarejea tena hapa, tutakurudisha tena kwake Katibu Mkuu Gabriel Migire. Yeye ilikuwa vizuri kama mtendaji mkuu wa serikali aweze kufahamu nini kinaendelea kwenye serikali, pamoja na kwamba amekuwa akipata taarifa za mara kwa mara, lakini kuona ni kuamini. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kwa kuona basi atakuwa ameamini kazi kubwa sana ambayo imefanywa na TRC katika kujenga reli ya kisasa SGR. Na mmekuwa wote tangu kilomita 0 mpaka hapa, mmekuwa na mawasilisho tofauti wakati tuko ndani ya treni. Vipi amezungumzaje kuhusiana na hapa tulipofikia kwenye mradi? Kwanza ameridhika sana na kazi kubwa ambayo imefanyika, na amesema kama kweli ni uwekezaji kwa mara ya kwanza anaona nchi imefanya uwekezaji mkubwa sana, na akawa anatuasa kwamba tuhakikishe kwamba tunafikia matarajio ya nchi kwa uwekezaji uliofanywa, kwa kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira mazuri sasa ya kutafuta bidhaa masoko kwa ajili ya kutumia reli ya kisasa, ambayo tulieleza kwamba uwezo wake kwa sasa hivi ni mkubwa sana. Mkurugenzi hapa ameelezea kwamba ni zaidi ya milioni 17 mpaka 25 kwa mwaka tani. Kwa hiyo huo ni uwezo mkubwa sana. Naam, mtazamaji, ni Katibu Mkuu Gabriel Migire kutoka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi akisimamia sekta ya uchukuzi. Hapo alikuwa akizungumza yale ambayo yanayohusiana na kile ambacho amekizungumza Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi katika ziara hii ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR Dar es Salaam mpaka Morogoro. Tugeukie sasa upande wa wizara, ambapo Katibu Mkuu Gabriel Migire anarudi tena hapa na anazungumza vile ambavyo wizara imejipanga wakati ambapo tunaelekea mwishoni kukamilisha mradi, na wakati tukielekea katika operesheni za reli ya kisasa ya SGR. Treni zitakazotumia umeme tunaambiwa kwamba hivi karibuni zitakwenda kuanza. Anazungumza pia vile kuhusiana na lini hasa tutegemee wa Tanzania yale ambayo tuna shauku nayo yatakwenda kutimia. Si muda mrefu. Nafikiri kama mnavyofahamu tulishafanya manunuzi ya vichwa na mabehewa kwa ajili ya kuanza kufanya majaribio, na si tatizo letu. Wenyewe watengenezaji wana changamoto ya corona. Wale wana changamoto ya kupunguza wafanyakazi, kuwa na lockdown na nini, lakini hiyo sasa ndio imetuathiri kwamba hatukuweza kupata hivyo vichwa na mabehewa kwa wakati, lakini lengo letu ilikuwa Disemba kama mnavyofahamu. Lakini sasa hivi kutokana na changamoto ya wenzetu imebidi tusogeze mbele kidogo. Sasa hivi wanaongelea Machi, nafikiri tunaweza kupata haya mabehewa na vichwa kwa ajili ya kuanza kufanya trials kwenye reli. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni wazi sasa kufikia hatua hiyo, maana yake kwamba hatuko mbali sana kuelekea operations za SGR. Sijui kama wizara, na wewe ndio mtendaji mkuu kwenye wizara, mmejipanga namna gani kuelekea uendeshaji wa SGR? Tuko tayari, na kwa maana ya hata wafanyakazi, madereva na wahudumu na kila kitu walishafanywa mafunzo na tunachosubiri ni hivyo vifaa. Tuko tayari na tumekuwa tukisubiri kwa hamu sana, na nafikiri tukae tu mkao wa kula. Zitakapofika tu mtaona jinsi tutakavyokuwa tunaendesha wenyewe, na hatuendeshwi, tutaendesha wenyewe.
Na mtazamaji wa TRC Rally TV, unachokitazama hapa ni picha nzuri kabisa ikiashiria juhudi ambazo zimefanyika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vipindi tofauti, na hiki ndicho ambacho Watanzania walikuwa wakikisubiria. Juu kitazama ndio nyaya zitakazokuwa zikitembeza umeme utakaoendesha treni zetu, na hapa chini ndio tunapozungumzia reli ya kisasa SGR unaitazama hii hapa mtazamaji. Ama kwa hakika mradi umefikia pazuri, na tunaweza kusema mpaka sasa katika kipande hiki cha kwanza ni kwamba tumekwisha mla ng'ombe mzima, na sasa ndio tunaanza mkia kuutafuna. Kaa hapo ukisubiria kwa shauku hiyo, ama kwa hakika mambo yanakwenda kutendeka, yale ambayo pengine wengi walikuwa wakidhani ya kwamba hayawezekani, lakini ndio hivi kama unavyotazama mtazamaji. Naitwa Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Tulikuwa hapa kukuletea taarifa hii kuhusiana na ziara ya Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Hussein Katanga akitembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, jumla kilomita 300 ambazo ama kwa hakika kazi imepigika kweli. Tunapozungumza hivi sasa ni asilimia takriban 95 katika kipande hiki. Hatuna la ziada mtazamaji, kwa heri kwa sasa mpaka wakati mwingine, kazi inaendelea.